received information from members of the public that four young men in two motorcycles were seen around the Quick Mart supermarket within Ruaka town, who wanted to rob to make a robbery at the supermarket. Police officers responded. Two of the young men alighted from the motorcycles and they were charged by the police officers. It is when they started shooting at the police officers. Maaskari wamefanya kazi mzuri juu wametuondolea hao ma mikora ni mikora, wacha niseme ni majambazi. Wametusubua sana huku. Hata juzi kuna mwingine wa pikipiki alikuwa ameibiwa pikipiki na akauliwa. Wacha niseme serikali imefanya kazi mzuri na tunataka waendelee na hiyo kazi vizuri.